ndugu yangu. Hivi mwendo gani huo ndugu yangu ndani tu unatembea kama hivyo kwa barabarani? Ah pole bwana kama nimekugonga. Sio bore kama umenigonga, umenigonga. Ah pole najua inauma uoga ni mtu wa mabavu kidogo. Nikigonga mtu yote huumia. Acha ujinga mimi. Taifa zimesambaa sasa. Taifa gani? Acha nikumegee hii siri. Hii nyumba imekuwa na mauzauza. Yule binti tulisema ulimfukuza? Nimemfukuza, nimemwambia hapa asirudi. Yuko ndani. Nani kamrudisha? Mimi na wewe hatuna majibu. Sawa. Masai naye namkuta chumbani kule. Anaongea mwenyewe kama mpumbavu. Anaongea kama anaongea na mpenzi. Eh, nakupenda sijui nini na ile. Masai amekujaje chumbani? Mimi na wewe hatujui na kumejea siri. Baha ya umbea. Umbea upokee kwanza, afu ndo usubirie. Nisikilize, hii nyumba sielewi. Yule mjinga ameniambia eti analinda. Wewe unaniambia Masai yuko ndani anaongea peke yake. Ehe. Wewe vile vile unatembea kama sijui gusi sijui kama kitu gani. Mbona nyinyi siwaelewi jamani? Bwana nakwambiaje mimi mwenyewe siwaelewi, tumebakia wazima mimi na wewe. Naishi na binadamu ama naishi na vikaragosi? Mimi hilo nilijiuliza jana ila nikaona sasa nisijiulize tena nikuachie wewe. Sasa huyo binti amefikaje tena huko? Sasa nimekwambiaje mimi mwenyewe kaka sina taarifa. Yaani inachanganyikiwa kiufupi. Sasa ngoja nimkute alafu nitanieleza. Amekujaje humu ndani? Anarudije? Njia mzunguka waongo wewe ujui wewe bwana wewe ngoja ngoja nitambue huyu binti yeye amerudije, yani mpaka amerudije huko ndani. Usijali, huo mlango utajifungua nikitaka. Wewe nani amekuruhusu urudi hapa eh? Nani na wewe Masai, mbona uko hapa wakati ndakoa getini kule? Wewe binti naona unijui. Sasa ngoja nikitoa hichi niwe kama binadamu, yani niwe kama unaona unijui wewe. Nadhani watu wananijua na niona kama mimi kanitika kwa sababu ni mtumishi. Basi. Wewe binti. Wameenda wapi? Wewe binti. Nauliza kwa nani? Wakina nani? Ah, uko hapo ndani wa kwapi? Bwana hata kufuatilia maisha yako. Sasa umekuwa mlinzi sasa. Nauliza kwa pia wana acha usumbufu. Wewe nakuuliza kwa mara ya mwisho, ndoa ipo au hamna? Masai. Kumbe uko. Masai. Sasa unacheka cheka nini? Kumbe mmekaa huku mmejificha huku? Sio tumejificha huku. Wewe umetulaza nje kama wapumbavu, mmejifungia huko ndani hie. Nanyi mwambieni msimuogope, tell him the truth, he must know. Kwamba amezingua. Hata hivyo Abdalla. Abdalla ndo jina lake, ulikuwa ujui mpaka leo? Sio hata hivyo ndani huyu hapa. Nani bosi Abdalla na hivyo. Huyu bwana. Ongeze tuangalie anaenda kufanya nini, sio anaitwa tukaa nani mambo ya shirika bwana ushira watu yani, kila mara unamfundisha kusali bwana Yesu bwana mpendo vitu vyako ndugu yangu. Mimi jezo yangu huko mpimwe hata karibu kae karibu yangu usiogope. Naomba tusikilizane. Niko tayari kuondoka nyumbani kwenu. Lakini kwa sharti hili. Moja. Nahitaji ufanye mapenzi na mimi. Unipe mimba. Kukupa mimba hapo maana yake si ndio kufanya mapenzi inatakiwa.
Hii maana yake naongeza kwenye portfolio sasa. Kwamba na mimi kwenye maisha yangu nimeshafanya mapenzi sio na jini, sio mchawi. Wewe jini au mchawi? Naomba ujue kwa ili si ombi. Basi hapo hamna namna, maana yake hapo ni kupata tu mtoto huyo. Lakini sasa kwenye mimba sijajua mtoto atafanana na mimi au atafanana na jini hapo. Lakini kwa sababu issue ni mapenzi, hamna namna. Naomba ujipe muda. Nenda kafikirie. Pamoja nikusikilize. Hapa tumekuongelea wewe, mawazo yote yalikuwa kwako mwanzo mwisho. Aise bwana, huyu mchawi kanambia nifanye naye mapenzi. Sio mchawi, ni jini. Angekuwa mchawi tungemuondoa. Jini anamlazimisha kufanya nini? Mapenzi. Nenda naye sasa, mpe za kizedianto. Jini ananitaka sana mimi. Mpelekeza kizedianto. Kwa hilo mtanisamee, mimi siwezi kushiriki uzinzi. Siwezi kumshauri mtu kwenye sio uzinzi. Sawa, wanashiriki tu kama tendo, yani kwa kifupi. Yani wanampa kama muhtasari au dibaji. Ndio nasema hivi, tutavunja amri ya sita. Amri ya sita inasemaje? Usizini jamani. Huyu hazini anashiriki naye tu, hazini. Acho wewe usizini naye, wewe shiriki tu. Sasa nyie mnaweza mkabishana nini? Mkabishana, lakini uhalisia uko hivi. Hii ni kwa ajili yetu wote. Kwa sababu kasema ili aondoke hapa na asahau kabisa kila kitu kuhusu sisi, inatakiwa nifanyie mapenzi, nimpe mimba ili aondoke. Umeona? Yaani mimi hata ingekuwa sio swala huyo sijui kuondoka fanyeje, ni kawaida. Kwani wangapi anatembea na majina anajipatia fedha? Matajiri wengi hapa mjini. Nani unamjua tajiri? Bwana tunakupa tu kutajana ili kuepuka tu kesi. Nila ninawajua wengi sana. Wanajiingizia fedha sababu ya kulala na majini. Je, ni Fatuma? Hebu bwana wewe unisikilize, hebu nani nisikilize. Kama swala ni hilo, sawa. Waache tu nifumbe macho, tumruhusu. Au wewe ulitaka hiyo adhabu nani upewe wewe? Nani tuheshimiane. Nifumbe macho, hebu nikuruhusu. Lakini fanyia hata nani kwa nje. Maana yake? Eh? Yaani kwa nje aje. Nani kumpata mjukuu wa jini na yeye taabu mjomba kuite jini. Hana shida. Mwagia nani nje. Nani piga nani nje. Sawa bwana. Binti anataka apate nini? Ujauzito wa mwanadamu. Tena mwanadamu mweusi, na hizi kasisitiza. Maana angetaka mashombe angali tuchukua mimi na wewe. Ila kataka huyu bwana mweusi. Utakubali kuitwa mjomba na jini? Mimi bwana nishazoea. Mimi na rafiki yangu anaitwa Ahmed. Ana roho mbaya, yule anahisi ni jini pia. Rafiki yangu Ahmed. Dawal. Nani? Bwana sasa ndugu yangu. Hilo ni jini, sawa? Kama kweli anavyosema ni jini, mimi naona mda mwingine ni kama mauzauza. Sasa huyo sawa, inabidi apelekwe moto mpaka kapeleke habari ujinini. Kwamba nilienda duniani Tanzania location Goba. Nilichotendwa na wanadamu sito. Kuna kitu nataka nimpe. Si Mkongo wala sijui mnini. Nampatia kuna kidona changanya. Sawa, kuna moja ya Kigoma inaitwa Kayabagu hiyo. Ningemchapa nayo ila nakupatia hii. Huo mchanganyo huo mwenyewe ndio waga na utumia. Ungeleta hata mtoto wa kusingiziwa. Hiyo Kayabagu sasa unaeliaga wapi wewe? Ah, mimi waga nikila niomo chumbani. Unajichukulia sheria mkono. Bwana serikali na mkono mrefu na umeisha. Kama huko na mtu kaya bagi yako, kaya bagu nikutangazie hicho kitu, sawa? Sasa kwa una uhakika hiyo si Kayabagu, si Kayabagu, kwamba inawezekana akipeleka taarifa kwa majini ataambiwa kabisa saa hizi watu ni majini. Akaambia kwamba wanadamu ni wamekengeuka. Wanadamu kipindi wanasubiria moto wa milele huku duniani ni wanaupeleka balaa. Mimi nataka ule jini akatangaze. Na jini sawa, usimwambie nimekutengenezea mimi hata nitaka. Ngoja tuione, ngoja tuione. Bwana Kayabagu wewe mwenyewe hujazaa. Wewe mimi yani hiyo ukionyesha mabinti wote watanitaka. Taarifa zimesambaa. Mimi ni mtamu ujue. Kuno cha Kayabagu kipadi. Taarifa zimesambaa kwa kosa mtamu wangu. Hadi swala la utamu ni utanilaumu. Na utamu gani wewe? Waulize mashauri.
Maswali wa pila rika, tulieni hapa. Anapotaga. Niwaandalie hicho kitu inaitwa kahebangu. Sawa. Maswali wa kila rika wananijua, wananijua wananita nani. Kuna moja ni kwanda nda hapa, naona ndio wafaa. Sasa mimi naongea maneno bila action. Ni kama ujinga. Ni kama kaya bage yake tu. Kaya bage. Hana mtoto hata kuzidiwa. Naenda mtoto yeye kwa kwanda. Sijui anaelewa. Wewe unaweza usinielewa. Na. Hii ni kwanda nda. Huyu mchanganyiko. Si ni muogo na nani nini hizo karanga jamani. Sio mambo ya kawaida, unaita sokoyo. Hivi unajua? Vita ya Ukraine na nani na Russia. Sababu ya muogo. Muhogo? Muhogo gani? Muhogo unalima pale Russia. Sasa Ukraine anang'ania auchukue ule muhogo. Anashindwa. Sasa huu mchanganyiko kwa sababu hiyo anakuwa hapo anapambana vita. Kuna nchi za watu wanaona hivi vitu ni kama sumu. Wewe umekomaa muhogo muhogo. Nchi gani? Si China na nini wanataka kuingilia bara. Ni mambo ya nani siwezi kuelezea sana mambo ya vita ya bangu. Eh? Eh, kaya bangu. Unaweka la. Hii hapa. Sawa. Nzuri sana. Sasa mbona unakula wewe kama unaenda wewe? Nani? Ni nzuri ukinywa maji sana. Nzuri kaya bage. Sio kama nanirio huyu akae. Yeah, basi naendelea kuandalia sawa. Hii sasa uipate upate na maji. Maji mengi. Moto atakao peleka bana mimi utanilaumu bure. Mimi itakuwa tu ni kelele. Jini anasema tu ah, alia bibi. Jini wewe jina unaoamuliza. Jini jina lako nani? Ah, ni Joma Imuna. Maimuna kweli, wewe uko tu humo. Sawa. Hebu nani maneno ni mengi. Sasa kama utampa huyu nani kaya bage. Sawa. Piga. Go eat my brother. Kula. Ongea kaya bage. Tafuna. Zoa, yani kula kidogo. Tafuna. Nadhani hata kama ndao kuzidisha nini inakuwa sumu. Sasa sisi habitu tuzidisha maana wewe ni jini. She's not a human anymore. Kidogo nitumia hata elimu yangu ya nani. Ya kidato fulani hivi. Mwalimu wangu akisikia Kiingereza chake akitumia kwenye mapenzi. Kula. Sasa binadamu wakawa. Mbona unakula wewe? Kula. Umisi mwelewe. Alafu tunalala pekee tunajua mimi na wewe tangu jini hapa. Alafu sulali hapa. Sasa naomba za kama urali hapa zao. Leo sulali hapa. Naomba kaya bage unavyotavuna. Kula family. Bwana, hii inatosha. Hii inatosha. Na homeni, wewe. Sasa maneno mengi ungefanya uende. Ndio nilichosema kwa sababu gani? Jini kashindwa kufikishwa na majini wenzake, binadamu ndio tamwezi. Ndio mapenzi sasa, mapenzi sio kutumia sana nguvu. Mtu kwanza akupende, binti kakupenda. Nenda nayo. Kaubaga, huyo jini. Kaubaga, twende. Kaubaga, huyo jini. Bwana. Imba. Kaubaga, huyo jini. Kaubaga. Kaubaga, abdala kaka jini. Bwana. Kaubaga, huyo jini. Kaubaga. Kaubaga, acha nikawakilisha. Kisoja. Bado sijashusha.